Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo tutaenda kujifunza form control aina nyingine ambayo ni ya radio button. Baada ya kuweza kujifunza aina takriban 3 katika video zilizopita za form control, leo tunaingia katika radio button. Nayo ni very simple. Kuna vitu vichache tu ambavyo vinabadilika, lakini tunatumia element ya input. So acha tufunge faili yetu hii ambayo tumekwisha jifunza katika video iliyopita kuhusu text area, na tufungue faili nyingine hapa ambayo tutaiita radio button, radio_button.html. Okay, click enter kama hivyo, then baada ya hapo kama kawaida yetu exclamation mark, ta click tab kutengeneza HTML skeleton yetu. Katika title wacha tuiname kama ni radio button. So baada ya hapo kama kawaida tunafungua element yetu ya form na kufunga kama hivi, bila kusahau zile attributes zetu action pamoja na method katika element ya form. Then humu ndani tunakwenda kutengeneza sasa hiyo radio button yetu. Na wacha tuanze na simple paragraph, ambao paragraph hii just itaeleza tu kile ambacho kinaenda kufanyika katika hiyo radio button. Kwa mfano, chagua tunda unalo. Okay, simple tu, chagua tunda unalopenda hapa. Okay, baada ya hapo ta click enter, na nitaweza kubreak hapa. Tatengeneza ile tag ya kubreak ambayo ni hii, nadhani unaikumbuka hii, ambayo inakata mstari ule mmoja na kushusha chini content inayoendelea. So baada ya hapo nimekwambia kuwa radio button inatumia element ya input. So tutaandika input kama kawaida. Element hii ni empty element, haina closing tag, just ni open to. Then kuna attribute kubwa ambayo inapatikana katika element hii ambayo inafanya kazi. Type tunaifahamu hii kwa sasa, na katika type, katika kuchagua ile value tunakuja tunatafuta radio button. Okay, radio button ambayo inawakilishwa na hii radio. Ukiklik radio maana yake unahitaji kwenda display radio button. Then baada ya hapo usisahau name, na name taandika jina lolote lile, mfano tunda. Okay, kisha baada ya hapo attribute nyingine ambayo ni muhimu ni value katika hii radio button. Value ni attribute moja muhimu sana, kwa sababu lazima mtu akichagua pale ikipelewa katika server ijulikane value ambayo kachagua huyo user. Kwa hapa mimi nitaweka value ya kwanza, tunda hili la kwanza nitaita embe. Okay, baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kutengeneza hii radio button ya kwanza, na tutaandika hapa mbele jina la hiyo radio button, hiyo choice, hilo chaguo ambalo ni embe. Okay, then baada ya hapo wacha niweze kukopi hii mimi kurahisisha na kufupisha muda, na nitapaste hapa chini ziwe angalau choice 4. Na kama tunavyofahamu radio button just inampa yule mtembeleaji wa tovuti yetu ama yule user kuweza kuchagua kitu kimoja tu kwa wakati mmoja. Hawezi kuchagua vitu viwili, atachagua kitu kimoja then ataweza kusubmit. Kwa hiyo hapa katika value ndipo ambapo kuna badilika. Mfano tunda la pili hili litakuwa ni chungwa. Basi kwenye value hapa nayo utaweka ile value ambayo itawakilisha hiyo radio button ya pili ambayo ni chungwa. Okay, then katika radio button ya tatu tutaweka hapa mfano ndizi. Ndizi ni tunda kweli? Mnaomba niambie kwenye comment hapo kama ndizi ni tunda ama mboga mboga. Okay, tutaweka hapa ndizi pia katika value. So na katika ya mwisho hii radio button yetu tutaweka tunda gani? Apple. Kwa Kiswahili apple inaitwaje? Mtanisaidia huko katika comment. So na katika value nitaweka hapa apple. Takuwa tayari nimeweza kutengeneza radio button zangu 4 hizi hapa, na value kama unavyoona zinatofautiana, lakini katika name yote ina majina sawa hizi radio button zetu, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa name ziwe sawa hizi radio button zetu, lakini value kila moja itakuwa ina value yake. Kwa hiyo kule katika server mtu akichagua tunda lolote hapa, basi
itaenda ile value ambayo inapatikana katika radio button hiyo ambayo kaichagua. So acha ni save hapa nikakuonesha the way ambavyo zina display katika browser. Control S kuweza kusave, na hii paragraph ilitakiwa ije kufunga huku chini. Kabla tujisahau hapa, acha tuweke. So nitasave hapa, Control S kusave, nitakuja katika file yangu, nitarun radio button file kama hivi ambavyo unaona, na tayari radio button imejengeka hii hapa katika browser yangu, ikianza na paragraph yetu chagua tunda unalopenda hapa. Then kuna kiduara kimejengeka ambayo ni hiyo radio button, kuna ile value hapa ambayo tumeweka mbele, kuna hii text ya radio button embe, kuna chungwa mbele yake baada ya hizi radio button. Nadhani umeweza kuona hapa. So hapa user atakuja ataklik hapa miongoni mwa hizi radio button, atachagua moja tu, mfano atachagua embe, na kama unavyoona nilivyo click imekuja rangi blue ikimaanisha tayari nimefanya chaguo hapa. Lakini nikichagua mfano nikichagua ndizi, hii rangi ya blue ya katika embe imeondoka. Maana yake radio button inatuwezesha sisi kuchagua kitu kimoja tu. Kama unahitaji kuchagua vitu vingi itakubidi utumie checkbox. Kwa hapa atakuja atachagua user, baada ya hapo ataenda kusubmit fomu yake. So kama unavyoona, so kuna na attribute moja hapo ambayo imeongezeka katika radio button ambayo ni check. Kama unavyoona hapa nikirefresh browser yangu, kwa sasa hamna radio button yoyote ambayo iko selected mpaka yeye akiweza kuselect, lakini una uwezo wa kuweka mfano miongoni mwa hizi radio button ukaweka katika radio button hii pengine ya chungwa, ukaweka attribute hii ya checked, na hiyo ndio ambayo itakuwa checked hiyo radio button. So check, na tayari nikisave nikirefresh, umeona. Kwa hiyo kwenye browser yangu itafunguka chungwa ikiwa selected siku zote ya hiyo fomu yangu, lakini yeye atakuja atachagua ile ambayo anaihitaji. Kama hajachagua siku zote itakuwa ipo selected hii chungwa hapa. So nadhani umeweza kunielewa concept iliyopo katika hizi attribute ambazo zinatumika katika radio button. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza radio button. Just tumeweza kubadilisha tu katika hii attribute ya type, tumetumia radio instead ya text, instead ya password kama kule ambavyo tumejifunza katika video zilizopita tulipojifunza form control nyingine kule nyuma. Lakini pia katika name unatakiwa uzingatie majina yanatakiwa yawe sawa ya hiyo radio button yako. Value ndizo ambazo zinatofautiana, na kuna hii attribute ya checked ambayo inakwenda automatic kuselect unapoweka tu fomu yako katika browser yako, hata kama yule user haja select yeye, inaanza kuwa selected radio button fulani, alafu yeye atakuja kuchagua ile ambayo anahitaji yeye baadaye. So tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video ambayo inafuata.